washalala. Na tunakuingilia Washington DC 2076, mwaka 2000 hapa basi na 76 sasa. Mwaka 2076. Ina maana hapa basi bila shaka pale ni the year 2076. Na tunakuja kumpata hapa basi jamaa restaurant kwenye sinema. Yeye he's a retired US Special Forces retired commando. Na alikuwa anafanya kazi hapa basi bila shaka pale sasa this time round anafanya kazi ya kuwekea watu ulinzi. Yaani ukitaka kumkomboa unamkomboa. He's an individual security call. Individual security call. Anafanyaga kazi hapa basi ya kukombolewa kama mercenary, mamuluki. Sasa kumbe wakati mmoja aliweza kukombolewa na unaona hapa basi anasukumwa mateso. Wakati mmoja aliweza kukombolewa, wakati mmoja aliweza kukombolewa na jamaa fulani hapa basi bila shaka pale kwa jina la Frank Armstrong. Baada ya kukombolewa na Frank Armstrong, yule jamaa kwa jina la Frank Armstrong akauawa. Na Frank Armstrong hapa basi bila shaka pale alikuwa anafanyia serikali kazi akiwa kama secret agent. Sasa inasemekana jamaa wetu hapa basi Snow ndiye aliweza kumuua. What happened? Lakini hebu tuone hapa basi nini kilitendeka. Mwanzo hapa basi sasa alianza kuelezea. Mwanzo anaulizwa what happened? Wa, yeye walikuwa na partner yake kwa jina la Miss. Lakini kwa pale upande ndani, kachomoka kitanzi. Akaanza kuvamiwa. Cheki maneno. Walelelelelele. Ikawa ni kitanzi sasa. Na yeye walikuwa wanafanya kazi hapa basi bila shaka pana na partner yake kwa jina la Miss. Walelelelelele. Akakabidhiana na moja kati ya magaidi. Kisha akachukua pistol na akampiga risasi ya mdomo. Cheki. Jamaa wetu Snow. Huyu ni Snow. Ni Snow na ni jamaa aliyestarring kwenye sinema. Piga jamaa shock. Disini moja madadi. Kisha mwekelea spia. Kumweka spia, chukua bunduki katikati. Kwa mdomo, akamwangamiza yule gaidi. Unaona? Anaelezea. Kisha kambo namna gani na Messi? You never answer your phone. What the hell's going on? You have to get out, okay? Chomoka manze tu chomoke. It's a setup. Yeah, okay. Okay, sawa. Lakini hapa basi bila sasa anaelezea. Akaelezea hapa basi sisi tulivamiwa design kama hiyo. Huko huo ndio ukweli. Lakini wanaendelea kumpepeta. Wakimuuliza ni kwa nini alimuua hapa basi Colonel Frank Armstrong, Secret Agent of United States of America. Kwa nini ulimuua Frank Armstrong? Akadai mimi Frank Armstrong alikuwa amenikomboa, nimwekee ulinzi. Juku na watu hakuwa naamini. Kusukumiwa. Akaelezea kwamba na kuiti Frank Armstrong. Alimwambia hapa basi bila shaka pale fanya hivi. Chukua hicho kiberiti. Chukua hii lighter. Akapoa kiberiti fulani. Na kisha hatimaye akaambiwa chukua hiyo briefcase. Hiyo briefcase hapa basi imebeba vitu muhimu sana. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale uchunge. Na kano Frank Armstrong akaiaga dunia. Mwenye alikuwa amemkomboa amwekee ulinzi akaiaga dunia. Akamwachia kiberiti na briefcase. Na kambo hiyo briefcase imebeba hapa basi vitu muhimu zaidi. Kuchukua tu briefcase star kama hiyo. Na kano Armstrong amededishwa kukaingi hapa basi security officer sa. Check manino. Security officer suka kuingira design kama hii sasa. Wana security officer sa. Wani ni. Mawiti akawanza. Cheki. Akawanza sasa huku amewachua briefcase. Amewachua hapa basi kajisanduku yani briefcase. Na huyu Frank Armstrong. Wadolo yaya. Rusha briefcase star kama yona kisha kamwa kuhepa sasa jamaa wetu Snow. Hii yote anaelezea. Anaelezea. Cheki manino. Anaelezea. Ashalala. Elwa tumepata basi amekamatwa amewekwa ndani. Sasa anaelezea what happened. Na ana window. Cheki maneno. Ana window ambayo mbovu maskini jamaa yetu Snow. Ruka. Teremka. Woye. Maskini wa Mungu. Kufika na briefcase ni kama inamjua. Inamfuata ile briefcase. Inda. Santa sana akaichukua. Lakini kufika upande wa chini hapa basi chopa ziko upande wa juu. Jet. Jubu jet. Ziko upande wa juu star kama hiyo. Maafisa sasa wamejua upande wa chini. Anafuatwa. Mpaka makumbula. Walelelelelelelele. Anatupua mpaka makumbula. Afuatwe. Subject lost. Ina maana hapa basi ni kama hamuone vizuri. Ai. Hapa akaona pikipiki. Yesu anakujaga namna hiyo. Hii ni pikipiki. Bash. Kumeria chesha. Kumeria. Na unasikia kwa hii kesi hakuwa peke yake. Wako hapa basi na partner yake kwa jina la Miss. Wako na partner yake hapa basi kwa jina la Miss. Sasa ni Kumeria. Na anafuatwa kufuatwa. Kama kuna kitu iko, kufuatwa ndio anafuatwa unyama. Anafuatwa unyama. Where are you?
akapigia Mace akamuliza, Mace uko wapi? Uko wapi Mace? Wenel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 
hapa basi bila shaka pale tuweze niweze kukusaidia. Akapigia Messi sasa. Na anafuatwa. Na anafuatwa na Jets. Wewe! Sasa ilikuwa this is 2076. Kwa hivyo hapa si zile chopa zinatumika leo hii. Ni zingine dede. Pikipiki kafanya soma sote. Na wakati anafika kwa radio station, kuona wana police wanakuja. Alichukua hapa basi bila shaka pale ile briefcase. Cheki maneno. Ameibeba stara kama hiyo. Na amefika kwa radio station tayari hapa basi jamaa wetu Snow. Ameshafika kwa radio station tayari kijana wetu. Miss naye ndio huyo. Owe! Owe! Ni wakati gari la moshi linafika. Miss akarusha briefcase ikaingia hapa basi bila shaka pale kwa gari la moshi stara kama hiyo. Lakini naye akakamatwa. Baada ukamatwa ndio alijipa. Mesa akachukua briefcase, unaona? Mesa ndio huyo, akachukua briefcase na kisha hatimaye na yeye akakamatwa na wana polisi. Na ndio sasa wameenda kumhoji huko akimwambia ati yeye alimuua Frank Armstrong. We are the colonel under surveillance. He was selling secrets about our space programs. Well, that's interesting. Frank told me he was protecting them. Did he tell you this before or after you killed him? Why would I kill him? He was a friend. Huko kaambiwa hapa basi I saw you. Nilikuona ukimuua hata ndio hii kamera. Wewe ndio ulimshoot Frank Armstrong. Hivyo ukampiga risasi akakufa. Kada is a setup. I saw it with my own eyes. I saw it with my own eyes. Huyu ndiye waziri wa usalama wa ndani wa United States of America. Waziri wa usalama wa ndani wa United States of America. Sasa jamaa wetu akafahamishwa wewe ulimpiga risasi Frank Armstrong. Na Frank Armstrong alikuwa anafanyia kazi serikali ya United States of America. Lakini jamaa hito akamwambia mimi nilikomborwa na Frank Armstrong. Junaye Frank Armstrong alikuwa undercover na alikuwa anachunguza mmoja wenyu. Sasa alimwambia live Frank Armstrong alikuwa amenikomboa juu nyinyi hawaamini. Eh, goja. No, he's all yours. Get those off of him. Alikuingilia hapa sasa bila shaka pale yule mninga. I can't tell if he's stupid or a really good liar. Either way, MS1 would be good for him. Sasa mtazamaji, kuna kitu moja nataka ufahamu na uelewe. Jamaa wetu anahojiwa, mwanzo inasemekana ataweza kumuua Frank Armstrong. Lakini yeye anasema Frank Armstrong alikuwa amemkomboa amwekee ulinzi. Juu kuna mtu mmoja hapa basi ambaye sio wa kuaminika. Unaona? Na Frank Armstrong alikuwaga undercover. Frank Armstrong alikuwa undercover. Sasa hapa basi huyu mniga alikuja kumhoji akamuuliza where is briefcase liko wapi. Lakini hebu tuone briefcase lilienda wapi. Mwanzo wakati Mesa alipewa alikuja akafungua hapa si safe, akasahau kutoa kadi. Unaona? Akaweka akasahau kutoa kadi. Akafungua safe yake akaweka ile briefcase. Kuweka briefcase akaitwa na polisi. Akastuka bunduki kaanguka, bunduki kuanguka ikapiga polisi risasi, polisi akakufa. Akafuatwa na wana polisi, akakamatwa akawekwa ndani. Hivyo ndivyo Mesa alikamatwa basi na akawekwa ndani. Sasa na yule mniga hapa basi jamaa wetu Snow anamwamini huyu mniga. Mwanzo anaona watu kama vile basi wengine sio kuaminika. Kwa hivyo akamwambia Mesa, briefcase iko na Mesa. Unaona? Briefcase iko na Mesa, akamwambia yule mniga. Mwanzo jamaa wetu Snow anamwamini tu hapa basi bila shaka pale yule mniga. Hamwamini huyu hapa basi waziri wa usalama. Sasa naye yule mniga akatumana habari basi kwa watu wote wa kompyuta wachunguze Mace ako wapi baada ya kukamatwa. Sasa Mace achunguzwe ijulikane ako wapi. Wakati huo huo hapa basi tuingia Washington, basement zake president. Wa. President ndiye huyo na alikuwa hapa basi bila shaka pale katengera harakati ya usalama hapa basi uzidi kuwekwa ndani kwa territory za president. Yeah. Haya, waziri wa usalama wa ndani alikuingilia. Akamwambia hapa basi bila shaka pale Frank Armstrong aliuawa. Na suspect mwenye hapa basi inaonekana ni kama ndiye alifanya kile kitendo ni Snow. Sasa watamfanyia nini? President akadai huyo mtu afugwe na asiwaje onekana tena. Pretty much done here. I just need to see the first daughter. Oh, Emily has had a change in. Punde si punde, kumbe kuna msichana wake president kwa jina la Emery Wahogo. Emery Wahogo, Emery Wahogo, kumbe alikuwa ameamua kwenda kutembelea hapa basi bila chaka pale maximum security ambayo iko kwa US airspace. Mwanzo nyakati hizi United States of America imetengeneza ma prison kwa space, kwa hewa yani kule kwa space. Unaona pale kuna kuwa na vitu kama vile mwezi, jua na stars, nyota. Huko ndiko prison zimetengenezwa.
za United States of America. Na yeye sasa huyu binti ya president, huyu ni first daughter sio kumaanisha ati kutakuwa na second daughter na third daughter na fourth daughter na fifth daughter. First daughter ni kumaanisha ni binti ya president. Binti ya president ndiyo huyu shisha. Ako na mabodyguard wake. Akiwa kama binti wa president, akiwa kama binti ya president, ameamua kwenda kutembelea prison, maximum prison ya United States of America, ambayo iko kwa space, iko juu angani, yani iko kwa space, ameamua kwenda kufanya matembezi. Ndio hii shisha. Hapa nipo watu wenye hatari kubwa, watu ambao basi wamefanya maafa makubwa. Maximum security one. Hapa basi, hapa ndiko waga wanakuja kufungiwa. Huku ndiko ambapo wanafungiwa watu waliofanya makosa kubwa, kama vile kuua, kunajisi, kukula mara ya mtu, komedia modo mara, kurepe nyanya yako, kurepe puda, watu wenye tabia kama hizo, kurepe kitu kama vile snake, mtu anaguza ororo nyoka. Watu kama hawa wanakuja wanakamata wanawekwa huku. Watu wenye capital offenses, makosa kubwa kubwa. Unaona? Watu wenye makosa kubwa kubwa wanaletagwa hapa. Sasa first daughter, na usikize vizuri zaidi mtazamaji, binti ya president ameamua kuja kutembea hapa. Binti ya president ameamua kuja kutembea huku, aone venye zile prison zinakaaga. Na unasikia hapa basi, hii ni kwa space, ni juu angani, mbali zaidi juu angani huku shisha. Lakini first daughter, binti ya president wa United States of America, ameamua kuja kutembea sasa kwa zile prisoner. Ameamua kuja kutembea kwa zile prison. They've done all right. Thanks. Sawa sawa. Of course. But is it purely coincidental that one of the main sources of funding is a deep space exploration company? Surely you don't think they're paying out millions of dollars to be civically minded. Ms. Warnock, I'm just an old prison warden. I can speculate on the motives of global. Ala, aliendelea kuhojihoji watu wa rais, lakini hapa basi yeye anataka kujua venye ambavyo wafungwa wanasikia. Mwanzo umefungwa uko juu ya hewa. Imagine wewe ni prisoner ndio. Hata kama umefanya makosa gani, uko na ile human right. Hata kama umefanya makosa gani, haufai kuja kuletwa pale kama hapa. Hapa basi juu angani, kwa hewa, kwa space, ndiko umehukumiwa. Hakuna mtu tawai hapa basi, bila shaka pale kuja kutembelea. Unawekwa kwa nyungu, unaishi basi kwa nyungu hapa basi kwa space, hadi kifungo chako kama ni miaka 50 ama 30 basi kiishe. Hivyo first lady amekuja basi kuchunguza haki za wafungwa hapa gerezani kwa maximum security, ambao ni territory imejengwa juu angani. Alikuja kuonyeshwa sasa wanakaa kwa nyungu. Territory zenyewe ndizo hizi, wako kwa nyungu. Ni basement ambazo hapa basi bila shaka pale kuna maximum security. Na first lady amekuja na daktari wake pamoja na bodyguard wake. Ni first lady, ni binti hapa basi, yani first daughter, ni binti ya president wa United States of America. Ni binti ya president, ni binti, ni mtoto wa kike wa president wa United States of America. Kwa hivyo is a first daughter. Huyu aliambiwa huku ndani hakuna kuingia na bunduki, lakini akaficha kapisto kadogo. Nilikuwa hakuna kuingia na bunduki. Aya hai suru maridadi. Sasa wale kuja basi kuni chomba prisoners. Mwanzo wa prisoners wanaikawa kwa nyungu stara kama iyo. Hata kama umefungwa miaka 50, unafungwa design kama iyo. Naona? Sasa turudi upande wa planet Earth. Jamaa wetu ndiyo huyo. Alifahamishwa amehukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa kumuua Frank Armstrong. United States. That's the setup. Do you want to hear the punchline? Yeah, I'm dying to. Emma's one. 30-year stasis. No parole, effective immediately. And nothing about a constitutional right to a fair hearing. I think you waive that right when you shot Armstrong. Oh yeah, of course. Akambu haba siyata hakuna kuperekwa atikotini. Amepatikana na hatia na atafungwa kifungo cha miaka 30 kwa kumuua Frank Armstrong. Kwa mpiga risasi ya kichwa kamuua. Na mimi mwenyewe nilikuona. Sasa amehukumiwa na hakuna lingine, ni adungwa mashindano kisha safirishwe apelekwe hapa basi bila shaka para kwa maximum security, huko upande hapa basi bila shaka para kwa space, kwa maximum security one. Hivyo alikuja kudungwa mashindano kama venye wafungwa wengine basi wanafungwa mashindano, ili waweze kusafirishwa na kisha hatimaye basi kupelekwa hadi kwa space, kwa maximum prisoner. Na unasikia hapa hapa kwa maximum prison ndipo alipo bintie hapa basi bila shaka para, binti ya president ndio huyo. Kisha binti ya president alikuja kuitiwa hapa basi bila shaka para wazimu moja kwa jina la Hideo. Hideo ndio huyo shisha. Hideo. Hideo huyu mtu alikuwa anakula watu macho mpaka jicho lake kaharibika. Amina. Sasa ku
kuja kuulizwa kwa nini ukule watu macho? Kwa nini? Ndio nione bali. Kama naona kilomita moja nikikula macho yako naanza kuona kilomita mbili. So it says here, kama naona kilomita 2 nikikula jicho yako naona kilomita 4. Sasa mimi nimekula watu kama 53. Damn. 53 macho watu 53. Of a very familiar face. Especially nikiona nione na kujua nakula macho yako. Sasa kama sasa nakuona hivi naanza kutamani macho yako. Kitaguo mulea maitho, mulea maitho. Mimi habana mache wewe. Habana manaongea na makubwa namna hiyo. Abana manaongea na makubwa namna hiyo. Mimi metafutua wewe. Huyu naye sasa mniga jina lake ni Hack. Akanukia. Bavara umenyamba. Umenyamba. Simple question. Yeah. Umenyamba. Ati mimi amenyamba. Mtu kama mimi manaweza makanyamba. Mimi manaweza manasema mimi amenyamba. Mimi bodyguard ya mtoto ya president manasema ati mimi amenyamba. Mimi amenyamba amenyamba kitu gani? Kumbe alichukua ile pistol ya yule mniga. Makosha. Alichukua pisto ya yule mniga akaanza kuwavamia. Makosha. Akaanza kufanya maneno sasa kula basi kwa ile prison. Walelaya ye. Akaanza kuvamia maskini first lady ndiye huyo. Maisha yake imo hatarini sasa. Wazimu mula macho ya watu. Wazimu mula macho ya watu. Hapa basi ndio huyo amefunguliwa shasha. Wa hidio. Wazimu wa mawazimu, juu ya mawazimu, mbele ya mawazimu. Sasa Manzar uweza kupiga alarm speedy speedy. Akadai kumeharibika shasha. Je, tunalo ndilo ile shasha hidio. Wazimu anakulaga macho na saidongi za watu. Wa anakulaga macho na saidongi za watu. Sasa kule kule kwa space kuna sehemu kando imetengwa ili kuangalia security. Kule kule kwa space kuna sehemu kando. Kuna sehemu ambayo iko kando, ni kule kwa space ndio, lakini sehemu yenyewe iko kando pale askari wanakaaga. Sasa hapa basi Manzar kuja kama jamaa. Hide. Jifiche. Hidio ndio huyo. What? Hakuna mtu nimeona, unaambia nani? Wow. Sasa alichukua yule operator akamwambia namna gani? Fungulia kila mtu. Maprisoner huyu ni moja tu kuhojiwa kidogo, umeona yale mambo amefanya. Ikasemekana wale wengine wafunguliwe. Makosa. Makosa. Verdi. Here I am. Aber hör den Mensch. Komm hier. Ja. Shit. Open them all up right now. Open them all. Open them all. I don't think that. Hii ni bunduki. Huh? Hii ni bunduki sio kijiti. Okay. Fungulia hawa maprisoners wote. Wafungulia wote. Watu mawazimu, kati ya mawazimu, watu hatari juu ya mahatari, watu hatari kubwa tena zaidi, watu ambao wanatishwa kwa maisha ya binadamu, mawazimu, wala watu wanajisaji. Kama huyu anatoka akiwa ametoka na wazimu, anajiangusha. Wakawachiliwa. First daughter na yeye ndiye huyo. Check hidio, ni wazimu. Mtu mula macho na masaidongi za watu. Manzi ameonekana pari ya ripo. Sasa ndio hawa. Masoja au. Sasa ujaona kitu mbaka baba basi wale maprisoners ambao waliweza kuachiliwa. Security system basi wacha kama kuchukua mabunduki kung'ang'ana na wao shasha. Kitanzi kule ndani. Maprisoners. Polisi wajera wapigwe. Polisi jera watandikwe ye godana. Godana amegogwa kama kitu kitakufa kikuliwe. Godana godana huyu. Ye. Kidogo ndiye huyu prisoner kwa jina la Benjamin. Benjamin mwenyewe ndio. Wakabamano pigo marasasi kumalizwa. Unasikia hawa ni watu wenye walifanya makosa kubwa sana. Watu wenye ni kama kichwa kimeharibika. Hai bodyguard ni wakati anajisikia. No. Kwani umemena namna gani? Mimi mtu nakulega ugali na umena. Itakuweje mimi naweza tandikwa? Mimi ni mtu hamawezi kutandikwa hata kidogo. Sijawahi tandikwa hata na mtu. Hata mwalimu mwenyewe mangu amako manatandika mimi. Sasa kwa nini mimi mametandikwa leo hii? Waziri. Na kwani imekuaje? Watachukua matoto yangu aje? Lazima kufanywe kitu. Ndipo sasa hapa basi yule mnigari kuja kadai. Yeye ni presidential advisor.
huyu mnigashisha. Akadai kutuma special forces ni kuhatarisha maisha ya manzi, juu hata hatujui akokona gani kwa ile maximum prison one. Kwa ile kitu tunaweza fanya ni tutume mtu mmoja. Well, she's as good as dead. Juu tukituma special forces, tuseme tutume wanajeshi, wataenda wauawe venye chopa zimeripuliwa. Maybe send one person. Tutume mtu mmoja. Kama nani? With one very specific order. Mtu kama Snow. Emily Warnock out. Snow atumwe na mission moja tu, kwenda kumua kwa Emily Warnock. Self with blunt rocks. I'm Emily Warnock. Rupert to do it. Binti ya president. Sasa walikuja kumpata jamaa wetu. In the first place jamaa yetu akauliza, kwa nini mnanichagua mimi? Kwa nini ni mimi mnachagua? Niende kwa maximum security, niokoe binti ya president, alafu nikuje na mnasema mtaniachilia. Mimi chenye najua kinaweza prove mimi ni innocent ni ile two briefcase. Akaambiwa either kubali ama ufungwe ndani miaka 30. He, goja. Mniga akamwambia Kiprana, akamwambia unajua namna gani? Mwenye anajua pari hiyo briefcase yako iko ni miss. Na miss. Miss is in maximum security one. Kwa kama unataka briefcase ukubali hii mission. I'm joking, I'll do it. Okay. Na sasa jamaa wetu anaamini ile briefcase ndio tutakuja kuonyesha hapa basi ukweli uliopo. Kwamba na kuetia ni innocent. Kimuru wewe kuhuleta mbona. Kagonga ule jamaa. Kibriti yenye aliwachiwa na Frank Armstrong akakichukua. Bas. Sasa ametumwa hapa basi amepewa mission. Mission ni kwenda kuokoa binti ya president. Na huyo mniga mtazamaji umcheki vizuri zaidi. Is a president advisor. Ni president advisor. Yule mniga shisha. Kisha maprisoner walikuja hapa basi kuchukua vitambulisho za kila mtu. Mwanzo au hawa maprisoners wanajua sasa serikali itawapa chenye wanataka. Juu hapa kuna ma hostages. Ni vinye tu hawana habari. Ati hapa kuna binti ya president. Watu wakanyanganywa vitambulisho. Nairua binti ya president alikuwa amekuja na daktari wake na bodyguard wake. Wa. Wow. Sasa jamaa wetu na yeye ndiye huyu sasa Snow. Snow ndiye anatumwa kwenye mission ya kuokoa binti ya president. Na itakio kuwa binti ya president atawachiliwa free of charge kwa makosa yenye angefungwa miaka 30. Wakati huo huo na yeye hoja yake kubwa ni kwenda kuchukua haba kupatana na Mace ili Mace amwambie pahali ambapo ile briefcase ilipo. Mwanzo hiyo briefcase inaweza onyesha ukweli kwamba na kwetu jamaa wetu ni innocent. Wa. Dead already. Hivyo jamaa wetu alikuja sasa kusafirishwa hapa basi apelekwe moja kwa moja hadi kwa maximum security. Na tena nakufahamisha mtazamaji kwamba na kwetu maximum security imejengwa kwa hewa na United States of America. Imejengwa kwa space. Kwa hewa imejengwa kwa space hapa basi na United States of America, na huko ndiko waharifu wenye makosa kubwa zaidi huwa basi wanaperekwa. Sasa jamaa wetu ametumwa na huyu na yeye, unasikia ni wazimu. Alikuja kupewa map namna anaweza chomoka kule upande wa ndani. Huyu jamaa wetu ni wazimu. Mwanzo unasikia is a former US special forces and retired, sikuizi anafanyaga vibarua za kulipwa. Haya, alipatiwa kitu kingine hapo inaitwa kitoa kichwa. Hiyo ukifungwa sekunde 10 tu kichwa yako imeenda. Ni bidhaa aina ya silaha. Ni silaha moja deadly sana ambayo anaweza tumia akihitaji. Kijana wetu Snow. Haya, gaidi moja akaendelea kuua watu. Mimi nilikuwa nachinja watu. Nilikuwa nachinja watu. Nimesema hakuna kuua mtu, Benjamin Shisha. Nimesema hakuna kuua watu. Na unasema tunaua watu kisha uende nyumbani? No. Hakuna kuua watu, tunawahitaji. Unaenda nyumbani uende na nini? Aha. Kuna mtu mwingine anataka kufanya kinyume na mapenzi yangu. Ha? Wewe watu wakasema modu ni Benjamin. Okay, nitafutie daktari faster kuja nitibu. Alright. Naelewa daktari, huyu daktari na yeye alitomoa kabuti ya daktari akapatia manzi wetu Emery. Sasa magaidi kukuja wakaona huyu ndiye anakaa daktari. Emery akabebwa. Ati sasa ndiye daktari. Emery alibebwa ati ndiye daktari. Hawana habari huyu ni binti ya president. Wale wafungwa hawana habari. Stand up. Nataka kupona. Kai, ati upone. Naweza tibu, Mungu ndiye waga naponyesha. Kukutibu ninaweza nikakutibu, lakini kukuponyesha siwezi nikakuponyesha. Tena haraka venye unafikiria.
Hey, wait a second. What the hell is going on? Ah, wanapolisi warinzi na wao walikuja kambo secret agent wamefika. Secret service. Secret agent services. Sasa hapa mtazamaji ni pale nilikwambia ni basement yenye iko kando. Ni kwa space ndio, lakini ni basement yenye iko kando. Yenye ukiwa hapa una control ile maximum security prison. Unaona? Kwa hivyo wao pia washafika kwa space, lakini ni sehemu ambayo iko kando. Iko kando na ile maximum prison, lakini iko karibu. Unaona, iko kando but karibu. Wow. Sasa hapa basi bila shaka pale jamaa wetu anataka kutumwa kwenye mission. Lakini wakati walifika hapa, walipata wanapolisi hawa wa space. Mwanzo nimekuambia sasa hapa ni kwa space. Wanapolisi wa space washabonga na magaidi, na magaidi wakasema ati wanahitaji mtu mmoja atumwe kama negotiator. So. Unaona? Na jamaa wetu cheki amekuja hapa Snow ameshaanza kukatia today mtonye tuko hapa. We Snow, unafanya nini? Teke hoye, uache niombe chenye ninaomba, usinisumbue. Tafadhali. Nasikia? Usinisumbue. Eh madam, usinipee namba hata kama ni ajirani. Nipee namba tu hata kama ni ajirani tuwe tukiongea. Demonstration. Magaidi nao wakasema sasa ni mnafanya vinyo tunawaambia. Na ili muamini hatucheki. Wakaamua kuua jamaa moja. Hii ni kuwaonyesha wanapolisi kwamba na kwetu wao ni magaidi na hawataki mchezo. No. Ah. Here we go. They have any TV. No! Oh, no! No! No, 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 no. I can help you. Can you help me? I can help you. Jamaa kaanza kuambia, naweza kuambia mtu mmoja ambaye yuko hapa muhimu sana. Lakini sasa huyu hii ndio anakuaga wazimu. Walimweka basi kwa chemical fulani. Check, walifungulia chemical ambayo ni dangerous. Bye bye. Bye bye. Ah, so. I cannot wait to go. Mwachi ya nitrogen. Check. Nitrogen ikafungulua stare kama hii. Poisonous chemicals kumuangamiza. There's something. Huyo mtu alikuwa anataka kusema kitu. Ah, ni dada kolea maidho ni. Mimi hoja yangu ni kule macho ya watu. Wameua moja ikiwa kama onyo. Lakini sasa kushatumwa negotiator. Mtu mmoja aende basi bresha kapare abonga na wale ma prisoner ili ma prisoners wamwambie chenye ambacho wanataka. Unaona? Ili ma prisoners waseme chenye ambacho wanataka. Bas. Then they're gonna know who she is. We should just stick to the plan. The plan? You can send your boy in if you... Yeah. Just... Apa basi, huyo. Where are you right now? Mniga kambua kama wei kuna mtu nataka kutuma mtume. Lakini hapa basi bado lazima tuendelee kujaribu kunegotiate na hawa watu. Mbele, binti ya president akawa huko pande ndani. We. Sasa negotiator itumwa. Na kulitumwa think tank. Wale watu wana ujuzi na uongo mkubwa. Uongo mwingi yani. Mtu mjanja anaweza kudanganya hapa basi ufanye chochote. Sasa ndiye alitumwa awe negotiator. Bas. Okay. Nimeona polisi bado. Nimeona polisi. Arifika shasha. Everybody okay? Is everybody okay? Okay, mbio ndio. Nilio sasa huyu ametumwa jaribu kubonga na hawa magaidi ili magaidi wamwambie chenye ambacho wanataka. Lakini obvious chenye magaidi wanataka ni kuachiliwa na serikali haiwezi kukubali kuachiliwa. Courage. And you will leave on my. No. You hear me? No. Hakuna hata mmoja tunaweza achilia. Nani mkubwa hapa? Ni mimi. So we're a team killing. Wewe ndiye mkubwa bas. Tuwaweza tukabonga. Nataka kubonga na mkubwa. Sasa ilo ule jamaa ni mjanja. Ni mtu ambaye hapa basi is a think tank. Ni mtu mjanja sana. Na jamaa wetu washatumwa tayari. Right. Wewe ndiye mkubwa. Unajua kuna haja ni kudanganye. Ati serikali inaweza wachilia wafungwa karibu 500. Right. Lakini serikali inaweza wachilia wewe na marafiki wako 6. Unaona? Kwa hivyo tunaweza sikizana. Nyinyi mtupatie ma hostages. Na wewe na watu uchague watu 6 yenye unaweza taka. Niwaachilie. Tunaweza chora hivyo. Kama wewe kweli hawa watu wewe ndiye mkubwa wewe unaongoza hawa watu. Uchague watu 6. Mimi ndiye Sonko, mimi ndiye mkubwa hapa. Okay, all right. Okay, sawa na ugo kwenda komenya nilikuwa nataka tu kujua hivyo. Sasa kama wewe ndiye mkubwa hapa, wewe uchague watu wengine 6. Wenye mtune wenye mtaachiliwa na wao. Wengine ujue venye utawadanganya. Lakini sasa nao serikali
ili iamini ati wewe ndiye mkubwa, lazima unipatie prisoner moja niende na yeye. Ati moja, si ndio moja? Sasa wataaminiaje ati unaweza achilia wale wengine? Unipatie prisoner moja. In fact, kama kuna demu hivi mwenye ameumia, hello sana, Prana nataka kupatiwa Emery. Kama kuna demu hivi mwenye ameumia, eh, unipatie huyo niende na yeye. Sasa hii tutaweza ku make deal. Nyinyi mkuu watu sita muachiliwe, na nyinyi muachilie hawa hostages wengine, eh, lete demu moja nikuonyeshe. Na elewa ilikuwa ni plan ya yule think tank, juu wanajua first daughter ameumia, wanajua Emery ameumia, na ndio anasema apewe mtu mmoja. Wakichomoa tu huyu first daughter, hawana hoja na mtu mwingine hata moja hapa. Hawana hoja na mtu mwingine hata moja. Wewe. Hii ndio alikuja. Maana hii ni macho mingi sana. 1 2 3 4 5 6 hii ni macho mingi sana na Saidongi 1 2 3 hapana, hii ni chakula mingi sana. Siwezi achilia waende. Hii siwezi achilia. Akidai tunahitaji manzi moja ambaye ameumia. Oh, moja mwenye ameumia. Alipiga daktari risasi. Kama unataka moja tu, akapiga daktari risasi. Huyo ameumia, sasa mchukue umpeleke kwenye ambapo ulikuwa unataka kupeleka mtu mmoja. Mchukue umpeleke penye ulikuwa unataka kupeleka mtu mmoja. Siwezi kubali macho yeda namna hiyo. Hii ni macho mingi sana na Saidongi mingi. Kumbe jamaa wetu alionekana. Ma prisoners wara magaidi walimuona jamaa wetu Snow akiteremuka. Na yule negotiator amedai hapa basi ati hakuna mtu ametumwa. Ma prisoners wakafahamishwa. Wara magaidi shisha. It's a setup. Nimeona wanajeshi wengi. We. Eh? Huh? Kimenyu arorote. Maido maoneo dear. Catherine, look at me. You said I can trust you. You said I could trust you. Kumbe mnatuma watu wengine unakuja kunienjoy eh? Kwa nini ulikuwa na haja na huyu manzi? Pigwa risasi. No negotiation. Hakuna kujadiliana. Na maskini daktari wake first daughter kusha maneno. Oh yeah. Ameshauawa tayari daktari wake manzi wetu Emery. Emery binti ya president. Wewe na wewe. Kwa nini unapiga watu marisasi na sijakupa ruhusa? Tunahitaji watu. Mpaka jamaa moja akakuja hapa sikuuliza. Why can't we just kill the lunatic? Akaambia na Benjamin namna gani? Brother. Is my brother. What? Kumbe hii ndio ni brother yake Benjamin. Na ndio Benjamin hapa basi hata hii ndio akifanya nini hamui mwanzo ni brother yake. Na ndio sababu na hii ndio alisema watu wafunguliwe. Mwanzo alikuwa anajua brother yake yako hapa. Na brother yake alikamatwa akijaribu kumchomoa gerezani. Huyu hapa basi bila shaka pare hii ndio. Wa! Walala yaye. Hidio na Benjamin ni mabrother. Hidio alikamatwa kwa makosa ya kukula macho ya binadamu. Naye Benjamin alikamatwa akiwa kwenye operation ya kumtoa brother yake gerezani. Na ndio uliona wakati Hidio basi brashaka pale alipata nguvu ama wakati mabasi alihanda watu kwenye hizi territory alidai watu wafunguliwe. Mwanzo alitaka wakifunguliwa mpaka brother yake afunguliwe. Wakati huo huo, na Benjamin alikuja hapa basi kushindwa. Ni kwa nini hawa watu walikuwa wanataka huyu manzi? Na manzi ni wakati anarudishwa pahali ma prisoners wengine walipo. Walichora plan. Manzi walichora plan. Beshte. Kisha akaanza kuvamiwa sasa. Na hack yule mniga. Right on time. Snow. Akakuingilia. Bash. Snow akakuingilia. Twende shisha. Kitanzi baina ya gaidi sasa na Snow. Kumbe changiri nao ni moja kati wale watu wenye nguvu zaidi. Walelelelelelelea. Sasa faster Snow alichomwa hapa basi bila shaka pale ile bidhaa ya kungua shingo. Akamfunga. Ni nini unanifuga kama ati ni mshipi? Ni nini hii? Ni nini? Kumbe inangoa kichwa life. Wa! Kichwa kando, mwili kando. Wa! Kwanza nyinyi mnatuchapa huku. Elwa manzi hajui huyu ni nani. Sasa manzi huyu Emery alimgonga jamaa wetu Snow na kichwa akachomoka kwa namniga. Na yule sasa hapa basi bila shaka pale a bodyguard wake kwa jina la Haka. Maskini manzi. Kisha wakafanya makosa wakajifungia. Na wakaharibu hapa basi ile system. Kumaanisha hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuingia upande wa ndani. Wamejifungia shasha. Lakini mtu anaweza ingia hapa sasa. Sasa hapa ni kama mtu tayari ameingia ndani ya machungwa. Hakuna kutoka sasa. Mimi ni mtu mjanja, mimi ni mtu mwelevu sana. Mtu mwelevu mjanja sana. Hakuna mtu anaweza ingia hapa sasa.
No. Sasa naye jamaa wetu ndiye huyo. Ona. Na akakumbushwa hapa basi na yule president advisor huyu mniga, akamkumbusha, akamwambia na ukumbuke ile briefcase. Mbali na kuwa manzi unahitaji briefcase. Mbali na kuwa manzi unahitaji briefcase. Kwa hivyo ujue sana. Ndio nakwambia basi mtazamaji umcheki sana hapa basi bila shaka pale huyu president advisor mwanzo hapa basi akona haja sana na ile briefcase. Kwa hivyo umcheki sana huyo bishte. Wakati wa huyo jamaa wetu aliwaona magaidi ndio hawa. Wacha wapate mwenzao hana kichwa. Eh, hey, we hidio. Wewe unakulaga mato. Kuna mato, kuna mtu amekula mwenzetu kichwa. Huyu amekuliwa kichwa. Jamaa wetu wako pale ameuma vako. Wanajua kuna mtu amefika na ako hala zenye wizi. Wanajua papa hapa manzi kuna mtu. Wanajua hapa kuna mondo. Uwa huyo mtu na mumulete. Wakati wa uwa jamaa wetu naye ndiye huyu. Sasa ni atafute pale ambapo Miss alipo. Mwanzo anaamini Miss ako hapa na Miss ndiye tu anajua pale briefcase lipo. Akaanza kumtafuta Miss. Kumbe pahali ambapo manza amejifungia maskini, pahali ambapo Emily wamejifungia, kukaanza kuwa na poisonous gas. Oxygen inaisha, kuna kuwa hapa basi na nitrogen kwa wingi. Miss, hello? Ako wapi? Ako pahali frani frani, amechunguza. Okay. Sasa jamaa wetu aliambiwa ni kweli, sasa umejua pahali ambapo manza alipo. Fanya speedy, pahali ambapo manza alipo, hewa ni kuisha inaisha. Hewa ni kuisha inaisha, fanya speedy ukamuokoe. Oh. 5 minutes, man. Uko na dakika tano. Popular relief, I'm not actually Houdini. And those things... Akada, mimi nataka kuokoa maisha yangu. Nataka kujua pahali ambapo Miss alipo. Mwanzo Miss. Ndiye anajua pahali briefcase alipo. Kumbe hawa walikuja kugundua. Bodyguard kwa jina la Hack. Walikuja kugundua kwamba na kuwa oxygen inaisha. Oh no. Oh no. Daktari moja akauawa we. Hivyo ni kukuonesha venye nitakuua. Kama hutaweza kufungua hii gate pale ambapo binti ya president amejifungia. Kama hutafungua, elewa alichukua ID na akachunguza na akajua huyu ni binti ya president. Washajua sasa. Ma prisoners washajua huyu ni binti ya president. Kwa hivyo engineer moja aliambiwa ni dakika tano uwe umefungua ama uwawe. You gotta go straight ahead. Na uchunge sana na wewe Snow unafuatwa. Na Snow na yeye ana directiwa pahali manzi alipo. Mwanzo anaonekana hewa inaisha. Hewa inaisha na manzi atayaga dunia. Chunga sana Snow. Kumbe hapa kuna kuaga na magnet inavuruta mtu upande wa chini. Unaona? Na inakontroliwa hapa sina computer. Ile magnet. Sasa nasema nitafanya namna gani? Akaambiwa ukiruka vibaya kabla hatujapima magnet unavurutwa inakumaliza. Sasa venye utafanya, ukiruka unatuambia. Tunapunguza nguvu ya magnet. Magnet ni kitu kama vile spark, yani inakuvurutwa upande wa chini. Rakini kidogo. Jangili. Sasa wako kwa hewa, wanatumia hapa basi. Nguvu ya ile magnet. Unaona? Wakaanza kuvamiana sasa. Wako juu ya hewa, jo ile magnet yenye iko hapa. Mbele magnet ilikuwa imepunguzwa nguvu, ndivyo jamaa wetu waruke. Magnet ilikuwa imepunguzwa nguvu, ili jamaa wetu waruke. Salele, jo magaidi. Aish, kisha roka sasa ndio pana mwingine. Wapi? Gaidi alimfuata. Akawacha kinya yake. Kanyama kuota amewacha pale kwa ukuta. Jamaa wetu kamatwa mguu. Hey, watafanya namna gani sasa? Na hawa wanaona kile kitendo. We, kuja uone. Masione maidho. Huyu alipunguza nguvu ya magnet. Ikapigwa marasasi. Sasa wakaanza kuteremshwa. Lakini kwa bahati ya Mungu, hapa basi jamaa wetu alikuwa amejishikilia kwa kamba. Piga marasasi jangiri, jangiri akateremshwa. Jamaa wetu amejishikilia kwa kamba design kama hiyo shisha. No, can you hear me? Can you hear me? Na uchunge kamba inakatika. Activate the torsion. Kamba inakatika. Kamba ikakatika. Lakini kidogo hivi kabla hajafika chini, wakatoa nguvu ya magnet. Kwa nguvu ya magnet akarushwa juu. Akarudi pale alikuwa. Unaona? Wana control wakiwa kwa ofisi. Wana control wakiwa kwa ofisi. Oxygen ikaisha. Na hapa kuna kujua.
Hii mtu anataka kuingia upande wa ndani. Hii mtu anataka kuingia upande wa ndani. This may take a long itakaa dakika fulani. Okay, sasa na wewe umekufa. Tumeshindwa na kazi, dakika 5 zako zimeisha. Kusikia dakika 5 zimeisha akajikojolea. Injini akajikojolea. He, huyu ni yako mea, huyu ataenda hivi akunie. Badala akae hapa baka akunie, wacha tumuue tulete wengine. Okay. So that was easy, right? Jamaa wetu na yeye ndio huyu bado anaelekea pahali Manzi Reaper wa operation mission hapa ni kumuokoa Manzi, hicho ndicho kibarua kikubwa. Wewe kufa. Uko karibu kukunia. Kwa nini unakojoa? Wewe na wewe. Dakika 5 zikiisha vivyo hivyo. Wewe dhugumira ukijikojolea vivyo hivyo. Huyo kucheche kaona kabisa hawa ni kuingia wanaingia ee. Na oxygen ni kuisha inaisha. Akamwambia first daughter fanya hivi. Jutukua wawili tunatumia oxygen mingi. Wacha mimi nikufe, nikuache kutumia ka oxygen kenya kamesaria. Bye bye my boss. Great law. I'm sorry. Maskini. Akajimaliza. Mimi nataka kufa kijeshi kwa hivyo najipiga risasi ili mkubwa yangu abakie akiendelea. Alijipiga mara sasa akajimaliza. Na kumbe ni kweli hewa iliisha pahali ambapo manzi wetu Emily alipo, hewa imeisha. Hewa imeisha. No oxygen. Kuvyo manzi alianza kukufa pole pole. Jamaa wetu naye sasa ni kulipua pale ambapo manzi alipo. Yanatokelezea upande wa juu. Fasta fasta akapata manzi ameshaza roho tayari karibu kuiaga dunia. Sasa ni fasta fasta akaambaweza kumpa hapa basi bila shaka pale manzi madawa. Mwanzo huenda hapa basi bila shaka pale amezrahi lakini hajaiaga dunia. Fasta fasta akaingia kwa fast aid box. Speed speed. Akaambo chukua shindano. Kuna shindano moja kubwa sana lazima kwanza piga manzi kifua. Akakataa kuamuka. Piga tena haamuki. Akaambua basi tunataka mdunge shindano katikati ya jicho. Katikati ya jicho katikati ya jicho ndio umdunge shindano ya jicho. Ayai. Mdunge katikati ya jicho. Uweke na upime kupima. Udhimiria ni joy bass. Upime vizuri kupima katikati ya jicho. Usidunge kando, katikati ya jicho. Umdunge hiyo shindano. Katikati ya jicho. Wa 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 wa. Cheki. Aili do theinie. Shalala katikati ya jicho kamdunga ile shindano bas manza kaanza saa kunyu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 kuny
we. Akaambua sasa ile kitu iko mpe hewa. Haya. We, ni akolia modo. Akamwambia, I have just brought you from the dead. And you're back from the dead. I was dead. I was dead? And so far. Yeah, dio ulikuwa umekufa. Sasa mimi ndiye nimekupea uhai. Otherwise, sasa nitutoke hapa kabla hawa watu wajaingia. Magaidi kusema waingie mchomoe first daughter wapi? Hapa basi. Wameshachomoka. Wameshachomoka wakiwa na jamaa wetu Snow. Haya. Akigera. Wamepita hapa. Waliachiwa kombora. Ayayaya. Mashalala. Kumbe jamaa wetu walikuwa wamepewa kombora hapa basi aliwaachia. Haya. Na kuwaripua. Bash. Sasa akona manze bumper to bumper. Akona manze papa kwa hapa. Okay. We. Na usahau na ile briefcase vavarai. Usijaribu kusahau na ile briefcase. Magaidi na wao sasa wakaanza kufuata manze, matone ya damu. Mwanzo manze hapa basi bila shaka pana anavunja damu kwa mguu. Kwa hivyo magaidi wanafuata hapa basi damu. Magaidi wanafuata damu. You're almost there, buddy. You're almost there, buddy. Bado wanawashiriana na bado wanawacha makombola. Sasa waliita injinia mwingine akamwambia, nataka hapa basi utuambie huyu ni nani. Na kisha uzime mawashiriano. Tunga ripuliwa. Wa, magaidi wakaona wataisha, tunataka uzime mawashiriano. Iwe hakuna mtu ako huku ndani anaweza washiriana na mtu mwenye ako nje. Unaona? Hiyo ni plani yenye magaidi walichora. Mawashiriano yakazimwa. They have killed transmission. Hakuna kuwashiriana tena sasa. Tayari olede wamezima mawashiriano. Sijui tutafanya namna gani shisha. Sijui tutafanya namna gani. Wala tutatenda nini. Mawashiriano yameuawa. Sala. La. Tutawashiriana namna gani sasa. They have killed transmission. Tutafanya namna gani.
majini wakaambiwa sasa waanze kungangana. Na ameishi kila wakati akimkumbusha briefcase. Huyu jamaa wetu hapa basi alikuwa anaambiwa akumbuke briefcase. Unaona? Yule president advisor alikuwa anamwambia kila wakati akumbuke briefcase. Sasa waacha hapa basi waanguke. Kuanguka Manza kararia makagari ya nani? Ya jamaa wetu. Sasa jamaa kadhani ati Manza ananyonya makagari. Akamwambia namna gani? You don't have to do that. You don't have to do that. Just a simple thank you. It's enough. It's enough. Aso. Anapata Manze kwa makagari yake anamwambia you don't have to do that. Hey, mkubwa, mimi nasikia nikimiss kukula jicho ya mtu. Otigawana wewe. Sasa Manze kati ya mawazimu hajaiona wazimu kama huyu. Kwanza akamuuliza, yeah. Who do I call you? Unaitwa nani? Jamaa akamwambia don't call me, usiniite. Nikuite nani Vavarai? Mm. No way, no. We are not leaving them. Listen. Hatuwezi waacha wale. Akamwambia mimi nikisha kuchomua hapa ni hivyo. Kuna kitu ingine pia moja nataka. Ni kuokoe, ni chukue chenye nataka, kuisha maneno. Chungwa shindano ingine. That raised the nerves in this spot for 24 hours. Hii ni ya uchungu. It's a painkiller. Your mouth? Kweka ingine kwa mdomo. Uwache kuropo kuropo kwa. Magaidi na wao nimesha kufahamisha tayari wamesha ajua huyu ni first daughter. Yeah. That's where the pod is. You get in it, you fly away, the good guys will come and get you, okay? Na kuchomua hapa, na kupereka pali, unaenda, unaacha ni kitafuta hicho chingine ambacho natafuta. Hii ni bunduki ya kuwa watu. Hii nayo ni kitu ya kusosi. Map nayo ni takupatia. The plan you agreed on with my father. Yeah. Hivyo ndivyo ulikuwa umeambiwa. Jamu ito kumuambia hakuna kitu ingine ambacho nilikuwa nimeambiwa. Mission yangu ilikuwa ni kukokoa. Na sasa nimekuokoa. Kwa ni upande hapa basi bila shaka pale ni upande jet uchomoke hapa uishie. Mimi kuna kitu ambacho nafaa kutafuta. Ilikuwa jamaa ito kuna mechona kutafuta briefcase. Na hiyo tundi inaweza hai lazima uvarie kama one of the prisoners. Bele ushajulikana wewe ni binti ya president. Na maisha yako sasa iko hatarini. Mwanzo najua kila mtu anajua. Mwanzo kila mtu anajua anaweza pepewa chochote kile na president. Kwa kuwa kwa kukukamata ama kukuteka nyara. Na kwa hivyo ni ufanye venye ninakuambia sasa. Manza kama akavare kama prisoner. Kisha jamaa ito akachukua oil. No. Sasa ni ya nini oil unachukua unaanza kuchanganya changanya. Akachukua oil na mafuta ya Arianto akaanza kuchanganya changanya. Hiyo ni ya nini? Hii ni ya kutengeneza nywele ya mtoto wa president ili nywele isikae kama venye tu alikuja hapa. Mtoto mgani? Si wewe, kwani hapa kuna watoto wagani wangapi wa president? Hiyo unaweka kwa kichwa yangu? Si ati ndaweka. Ninaanza kuweka sahi. Sasa aliharibu kichwa cha Manze, cheki. Faster, kamata Manze, kisha. Kaiwai nywele yangu, woi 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 woi. Kamwagiria ile yote, woiro. Kisha akakata. Akabadilisha shape. Bas. Kai. Kisha kamwambia sasa wacha nikupee mkopo ya kukaa kama prisoner. Sasa cheki mkopo. Oh. Alipewa mkopo ya kukaa kama prisoner. Nywele imeharibiwa, amepewa mavazi kama wa prisoners. Sasa anakaa dusaini kama hiyo. Sasa lazima apewe mkopo ili akae kama prisoner kamili. Unajua hakuna prisoner anakaa kwa smart. So my dear, sasa nitakupea mkopo ya nini? Eh? Dondi, wala la la la. Sole negwedaga, sole negwedaga. Pole sana nilikuwa nataka kukugonga. Pole, nilikuwa nataka nikugonge ili ufule. Sasa umekaa kama prisoner. Unaona venye uko na sura mbaya. Hapa hakuna ate cha urembo. Hapana, hapa lazima ukae sura mbaya. Bash, kisha wakaanza kupita parwana ma prisoners wengine wa ripo. Ndio sasa Manza ameharibiwa sura. Hakuna mtu anaweza hapa basi tarajia iwe ni yeye. Hakuna mtu anaweza tarajia ni yeye. Kwa hivyo walianza kupita hapa basi parwana ma prisoners wengine wa ripo. Kisha nao wale ma prisoners kina Benjamin. Benjamin akadanganyana kwamba ati binti ya president ako mikononi mwake. Na kama president hatafanya venye ambavyo yeye atasema, ataweza hapa basi kumuua binti ya president. Na wanataka waletewe ndege mbili zikuwa zimejaa pesa. Ndege mbili zikuwa zimejaa pesa. Na kisha hizo ndege ziwachomoe ara zenye waizi. What? Olala yaye.
mpaka president mwenyewe sasa amefika kwa space. President mwenyewe amekuja kufika kwa space sasa ili aweze kujua story kuhusu binti yake. What's going on here, man? What does it look like? We're going on a hunting trip. Tunaenda kuwinda mtu mmoja. Let me come. No. Don't leave me behind. Ai, unataka kuniacha bana? Naenda. Na tafadhali, usifanya chochote cha ujinga bradhangu. Tafadhali. Mimi nataka kukula macho. Nasikia kukula jicho ya mtu. Na saidongi ya mtu ni kula hivi na mdomo nyam nyam nyam. Nitakula. Ayai. Gonna die. Sasa naye manzi akaambiwa sasa hapa hakuna kujifanya ati wewe ni mtoto wa president. Utoto wa president uache. Sasa wewe ni prisoner. Na mtu akiulizwa ulifanya nini unasema wewe ulikuwa nini? Urale muruidhania. Unasema wewe muruidhania. Uraruidhia uru. Ati nini? Oh. Unasema wewe ni mtu ya kutengeneza wanawake. Sasa ukatengeneza vibaya ukaletwa hapa. Lazima useme makosa kubwa tu hapa watu wote ni hatari. Ati muruidhania. Eh, unasema wewe ni muluidhania, muluidhania. Ukisema wewe ni muluidhania wanakuogopa. Kai. Sieri ugeniambia niseme mimi ni mwizi. Ah, mwizi hapa sio kitu. Mwizi ni kama kosa kadogo wewe zileto hapa. Wewe ni muluidhania. Umeluidhia tulitu twingi. Haya sasa manza kajifanya hivyo. Na unaona nakaa kama jamaa. Watu wanauawa hapa kama hujafanya makosa kubwa kukuja hapa unauawa. Ah, huyu ni muluidhani ameluidhia watu wengi. Ah, oh, okay, watu gapi? Ah, kama 5000. Ah, yeye amejaribu. Ah, huyu ni muluidhani, yani muluidhani, yani muluidhani. Oh, huyu ni muluidhani, muluidhani, muluidhani. Hey, unasikia hapa kuna muluidhani wewe, muluidhani, muluidhani. Muluidhani yani mwanadada wa kutahirisha wale wanadada wengine. Ndio maana ya muluidhani. Muluidhani. Radio huyo amepita ni muluidhani, muluidhani. Eh, huyu ni muluidhani, muluidhani. Jamaa itu akaona pale ambapo mesa nafaa kuwa. Wee, uko hapa kwa makosa gani? Ah, nilirepu bibi ya president. Hey, wabi, wabi, wabi. Hey, ukarepu bibi ya president iyo. Na huyo na yeye, muko na yeye ujamaa. Wee, ni aje chali. Wanaona kama ni chali? Ni aje chali. Wewe na ulifanya nini? Eh, huyu ni muluidhania. Muluidhania, ametaharisha wana, ametairisha wanawake wengi sana. Haya, kwa hiyo ni hatari. Ni muluidha patwa dondi. Una twistia time. Bash. Akona hapa kuna wakati kupoteza sasa wameanza kuuliza maswali za ujinga. Wewe na unaona maprisoners wote kila mtu akona bunduki chacha. Anataka miss. Anataka miss. Kisha machomoke. Welelelelela. Milango ifunguki. Tisha hawa wasi. Alishindwa maza najua kutumia bunduki. We. I thought you were a Democrat. I thought you were a Democrat. Nidhani wewe ni mtu wezi tumia bunduki. Lakini wapi? Manza anajua kutumia bunduki ni binti ya president. Miss. Miss ndiye huyo. Bash. Kumbe Miss alikuja hapa akaharibiwa akili. Miss, you son of a bitch. Miss, you son of a bitch. Why is the briefcase, man? Oh. Oh. Miss. Okay. Bitch. Son of a... Son of a bitch. What the hell's wrong with you, buddy? What's wrong with you, buddy? Buddy, you... Buddy? Do you... Be not... A, B, C, D, N, G, O, T, R, A, siwezi kukuwacha. Kai. Ako kama mtoto. It's dementia. Ameharibiwa akili. B5. Miss. Stasis. Where is the set suitcase? Iko wapi briefcase? So it's true. True. Tru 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 tona tona dali ne toke naga tona tona dali ni doni den gari dalo naski ya sauti sauti ya mama sauti ya mama sasa ni sasita kaheli mwalimu sasa ni sasita haibu mwalimu. Yani ameharibiwa kichwa. Mituko na wazimu huyu kijana wetu Miss, na ndiye najua tu pale ambapo lile briefcase lipo, na hilo briefcase ndiye tu anajua pari briefcase ripo, na lile briefcase ni muhimu sana kwa jamaa wetu. Where is the case? On the train. Where'd you put it? Right. In my penis, skiza. Put it, my pants. In my pants. In my pants. Yeye anaulizwa pari briefcase ipo, anadhani ni makagari yake anaulizwa. Anasema atiko kwa adawea yake. In my pants.
Cry. Yesu ataku jaku toka juu. We, sasa wazimu tutafanya namna gani na yeye? Punde si punde, ndio magaidi ni kuingia wanaingia. Na sasa hataki kumwacha Miss. Mwanzo Miss tu ndiye anajua pale ambapo briefcase lipo, na lile briefcase ni muhimu sana kwake. Lile briefcase ni muhimu sana kwake. Wanenenenenenenena. Iko wapi briefcase? Iko wapi briefcase? Aish. Makusha. Funga milango na hapa basi inasemekana you must be worn. Zile mavazi lazima zivariwe. Mwanzo hapa kuna high radiation shasha. Hapa kuna high radiation. Ili maskani wamepita ni pale ambapo basi kuna high radiation. Kwa hivyo unafaa kuchomoka hapa basi speedy speedy. Na magaidi na wao richa na kuwa kuna high radiation. Magaidi wakaanza kushambulia. Cheki. Magaidi wanashambulia shasha. Cheki maneno. Magaidi wanawashambulia. Pata moja kati ya magaidi. Rasno. Wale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 l
manzi tena zaidi. Where is the case? Magaidi kibao. Tuko hapa, tuko hapa. Alam ya manze kalia. Sasa waliacha alam wakahepa. Unaona sasa Messi anataka kusema wako hapa. Messi ni mtu mwingine unaweza shindwa, lakini ameshaharibiwa akili. Alam. Wameacha alam wakahepa. Wamezubaisha magaidi. Wameshawazubaisha magaidi tayari. Fasta fasta. Na mchunge, mchunge, mchunge sikidogo, waliacha Messi upande nani? Na high radiation ndizo hizo. Kulo upande nani? Kidogo maskini enedena mudhuguiti mudhuguiti nani? Chunga na hizo mlango zikifungika zimefungika, zile milango zikifungika zimefungika. Oye maskini wa Mungu, maskini wa Mungu, maskini Messi. Messi fungua mlango. Kanyama haelewi. Miss, fungua mlango. Come on, miss. Miss, fungua mlango. Akaanza kusema, oh, kufungua. I see you 14C. I see you 14C. I foresee you. I see you 14C. I see you 14C. Kumbe sasa zile high radiation zikamwai, zikamkausha, kumtambariza. Jamaa wetu nangangana kufungua mlango, lakini wapi? Miss, high radiation zikamkausha, kumtambariza Miss. Miss, ICU 14C ndicho kitu tu ambacho manzi aliacho akiwaza na kuwazua. Hivyo ni kusema manini? I see you 14C ni kusema nini? Wow. Sasa naye Hideo alitokwa na wazimu. Hideo aligoroka. Akasema hii na nimekaa bila kuua mtu. Na vile zamani nilikuwa naua watu wengi. Oh ye. Jamaa wetu naye sasa briefcase hata wai ipata. Mwanzo Messi ndiye alikuwa na briefcase na Messi ameiaga dunia. I'm sorry. Sasa jamaa yetu anasema, how will I ever prove I was innocent? Ile briefcase tu ndiyo inaweza chomoa ukweli kwa njia moja ama ingine. Ile briefcase ndiyo tu inaweza chomoa ukweli hapa, basi ioneshe I was innocent. Na ioneshe mimi sikumuua Frank Armstrong. Nitafanya nini? What am I gonna do? His daughter, so. Kini haisuru. Wacha tu basi ni kuchomoa hapa. Huenda kwa kuchomoa hapa wataniachilia kama venye wari ni
messages na mimi nitakuonesha pale ambapo briefcase ilipo. We make a deal. Fine. You'll believe what you want. I wasn't going to tell you, but your standards of sainthood crap won me over. Okay, great. Okay. Sawa sawa. Na isikiwe ni mchezo unakuja kuleta mseso. Kumbe naye sasa hapa basi Hideo. Hideo alianza kudai yeye na ameta akona tamaa ya kuua mtu. Kwa hivyo kama huyu president dota hata mwambie pahali alipo, ataanza kuua watu. Na akaanza. Na hawa ndio manzi amerudi kuja kuokoa. For every 3 seconds. For every 3 seconds, mbili moja naua watu. Mbako niambie uko wapi? Akemi ma sweet ma la lemali. Jukua kawe gangi uraga. Washalala. Come on, stop. Makosa. Sasa wamebakia na mission moja tu, kuokoa maisha yao. Hiyo ndio mission ambayo wako nayo shasha. Hiyo ndio tu mission na ambayo wako nayo. Wamebakisha mission moja tu, kuokoa maisha yao. Hiyo ndio mission ambayo wamesalia nayo sasa, kuokoa maisha yao. Oh, jamaa wetu Snow. Walikuja wakapita hapa wakapata mtu amekuliwa. Haya. Huyo hana macho na hana akili. Hey, hey. Yaani anakula akili ya mtu hii. Na wanakula hata kichwa hii. Wanakula macho hii. Sine ngoma. Punde si punde! Nani wamekula? Tuwebao. Magaidi. Jamaa wetu akajua nyinyi, mimi kukamatwa na watu kama nyinyi. Hiyo ni kitu ambacho usiwezi nikataka sasa. I have nothing to gain, not lose. Heri ni atarishi maisha kwenda kupigwa marisasi akaruka maskini wa Mungu. Shalala. Wa. Akazirahi kiasi. Manze sasa kwa mikononi mwao. We, nimekula macho migi. Hawa wote amewaua na akakula macho. Mtoto mubaya. Huyu na yeye ni kama wazimu. Macho.
faster, faster. Jeti moja ilifaulu kuangusha kombora moja kubwa. Hili kombora linamalizaka kitu, kinateketea, kinaisha. Kumaanisha lile kombora litalipua zile territory na hakuna chuma yoyote itaanguka upande wa chini. Sekunde ni 30 shasha. Hao wanawana kuvalia zile mavazi speedy speedy. Ziwachomoe ara zenye wizi. Manze wetu Emily. Manze wetu Emily. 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 Emily Wahogo. Pamoja na kijana wetu basi Snow. Speedy speedy wachomoke kwenye zile territory. Speedy speedy. Nayo nayo. Wachomoke mwanzo sekunde ni chache zaidi ile territory iweze kulipuka, na inalipuka diseni kwamba basi na kila kitu kinaisha. Kamata manze mkono stara kama hiyo. Wachomoke shasha. Kamata manze mkono. Ah, wachomoke kwenye territory zenye wahizi shasha. Kisha wakaruka kwa hewa diseni kama hiyo. Wah. Wakaruka diseni kama hiyo. 2-1 basement. Urpuka. Lile kombora linaripua na kumaliza kila kitu. Cheki. Wewe. Kombora linaripua. Linaripua zile territory basi kumaliza kila kitu. Kuhakikisha hakuna madhara yoyote tawija kupatikana kwa planet Earth. Washalala. Cheki sasa friction. Hii ni friction hapa basi juu wanakuja na speed moja dead zaidi juu ya force of gravity. Wanateremoka design kama hiyo juu ya force of gravity. Wawa. Jamaa yetu akafungua parachute. Kucheki kumbe manzi alistuka hajafungulia parachute. Na akigonga chini hivi yeye ni kuisha. Akigonga chini hivi ni kuisha. Very kucha faster faster akafungua parachute ya manzi design kama hiyo. Kisha akaenda akimshikilia design kama hii mwanzo hapa basi manzi amepass out, manzi amezirai. Naish, manza mesirai. Na kuna parachute ndio hawa sasa wanarudi kwa planet Earth. Kuja karalia manza disaini kama yon. My dear, tena ni kujukufisha. Yoi. Tena udungwe shidano ya jicho. Manza kajisikia. Hey, kumbe wananipenda. Wakuwa dako. Punda si punda polisi. Hii nyangawi inabaa kwekwa ndani miaka 30. Awekwe ndani mara moja. Kwanza analia mbinti ya mkubwa. Hiyo ni makosa ingine. Unaralia binti ya mkubwa gumanyoko. Gumanyoko. Unaralia binti ya mkubwa. First ntota unakucha kulalia vichinga vichinga. Nagana mnagani. Hebu kwanza weka entani na atoe kitu kitoko kwa sababu ya kutuchokeza kubeba yeye. Akawekwa ndani. Tipo manzi akashindwa. What is going on? Huyu jamaa ameokoa mtu kama mimi. Lakini jutu ya briefcase, jutu ya briefcase, ati briefcase haijapatikana. Amewekwa ndani tena, manzi akaona hapana. Wacha saidia kuchunguza, kujua pale ile briefcase ilipo. Ndipo manzi alianza kukumbuka venye ambavyo hapa basi bila shaka pale yule Miss alikuwa anasema. Miss kuna kitu ambacho alikuwa anasema. Miss alikuwa anasema hapa basi ICU 14 CU. Na manja na kumukaba zijama ito kimuambia, I am innocent. Si kupiga huyo mtu risasi, it was a setup. Ile briefcase, diyo tu inaizafanya basi ukweli ujulikane. Sasa manja hajui briefcase itafanya ukweli ujulikane na mnagani. Lakini, manja najua briefcase inaizafanya basi ukweli ujulikane. Mwanzo, jama wetu hapa basi, ama huyu manja wetu Emily, Emily Wahogo amekuja kuamini hapa basi sinuo ni mtu innocent. Mwanzo sinuwa litaka sana briefcase ili approve kwamba na kwetie ni innocent. Kwa hivyo Emily Wahogo aliamua kumsaidia jama wetu kutafuta briefcase. Mwanzo jama wetu hawezi akajua pahali ambapo briefcase ilipo akiwa ndani. Manza nakumbuka venye ambavyo hapa basi bila shaka pale Mesa alikuwa anadai na anasema ICU 14. Kwa hivyo manza alikuja hapa basi kwa ile radio station. Mwanzo kuna kwa hapa basi bila shaka pale na safe box. Kwa hivyo ICU 14 ni kitu ambacho manza nakumbuka. ICU 14. Kwa hivyo akaona huenda ikawa hapa basi ndio a password ya ku unlock, ya kufungulia hapa basi bila shaka pale zile nini ya kufungulia hapa basi ama ya kufungua ile sifa. Kwa manzari kuingilia kaandika ICU 14 CU. Hata kama alikuwa ameharibu kichwa, hicho ni kitu ambacho hapa basi angeweza kusahau. Kwa hivyo sifa ikafunguka. Sifa kufunguka, briefcase ndio hiyo shisha. Wa ana kisha manza kakuja pale ambapo inasemekanaga jamaa wetu alipiga risasi. Ilikuwa ni binti ya president, anaweza enda popote ambapo anataka. Manza kakuja pale ambapo hapa basi inasemekanaga jamaa wetu alimpiga Frank Armstrong risasi. Na inasemekana hapa basi bila shaka pale huyo waziri wa usalama aliona kwa macho yake. Ndipo alicheke kuona kuna kioo. Nikuwa kwa umbali, sasa hivi ni viambavi yule waziri wa usalama aliona. Unaona? Kuna jangiri mwingine alimpiga Armstrong marisasi. Lakini waziri akaona akiwa hapa aliona reflection ya kioo.
Naona aliona reflection ya kio. Akaona jamaa wetu Frank, akaona jamaa wetu Snow akipiga risasi, lakini hakuona kulikuwaga na gaidi mwingine mwenye alipiga basi Frank Armstrong marasasi. Kwa hivyo Manzi alikuja akamwambia babake ile story yote, na akamwambia huyu jamani innocent. Ndio wakafanya uchunguzi, wakakuja kujua sasa ukweli uliokuaga. Na mtazamaji, ukweli uliokuaga ni kwamba na kuwa eti kuna mtu alikuwa anataka kuuza siri za United States of America kwa serikali ya Russia. Unaona? Kwa serikali ya Russia. Na sio mwingine, ni huyu mniga. Alikuwa anataka kuuza secrets kwa serikali ya Russia. Juu Russia ilikuwa inataka kupigana na America. Sasa naye Frank Armstrong akajifanya mnunuzi. Unaona? Akajifanya ati pia anataka kununua, awe kama broker. Unaona? Kwa sasa huyu Snow alikuwa ameweka document hapa ziende zikauzwe. Lakini hapa basi kwa bahati wakajua ati Frank Armstrong ni agent wa serikali, wakamuua. Unaona? Wakamuua. So wakati walimuua wakamsingizia jamaa wetu Snow. Sasa Snow alikuja akamuuliza huyu mniga, mimi nimeshtuka, kwa nini? Umejuaje combination ya kufungua hii briefcase? Elewa, ni yeye alikuwa ameweka document hapo. Umejuaje combination? Kwa hivyo wewe ndiye msaliti. Unaona? Mwanzo yeye ndiye alikuwa ameweka zile document hapa. Naye Frank akajifanya ni mnunuzi, na Frank alikuwa amekomboa jamaa wetu awe kama bodyguard wake. Unaona? Na Frank alikuwa agent wa serikali, na huyu ndiye alikuwa anauza. Kwa hivyo wakati ameletoa hii briefcase hapa basi ameifungua. Kwa hivyo kuoneshana kabisa yeye ndiye alikuwa ameweka zile. Basi ikajulikana kwa urahisi. Yeye ndiye alikuwa ameweka hizo document hapo. Auzie serikali ya Russia. Naye Frank akajifanya broker ati atanunua. Wakati kabla Frank hajazichukua, huyu president advisor akapigua simu na rafiki yake Frani, akamwambia Frank ako undercover. Kwa hivyo wakamuua Frank. Unaona? Wakati walimuua Frank, wakajaribu kumuua jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Snow, Snow akaokoa maisha yake. Lakini kibahati mbaya Snow akaonekana akitumia bunduki. Ikaonekana kama kwamba ndiye aliweza kumuua Frank Armstrong mwenye alikuwa hapa basi agent wa serikali. Lakini sasa serikali imejua vizuri huyu ndiye alikuwa anauza. Kwa nini? Juu yeye ndiye ako na combination ya hizo sanduku. Alichomwa. That is for Frank. Kwa kumuua Frank Armstrong na kufanya karibu niwekwe ndani. Wewe ndiye unawekwa ndani. President advisor mzima. Imagine president advisor mzima. Kwa vika semekana achukuliwe afichwe na asiwajionekane, akatagwa kanyama kamoja kamoja tu. Akatagwa kanyama kamoja kamoja. Leo anang'olewa kucha, kesho anakuja anakatwa kama kangari hapa mbele, anakaa kama ametairishwa tena. Tena hiyo siku nyingine anakuja anakatwa saidongi. Hiyo siku nyingine anawekwa kitigi ya stima kwa saidongi, kwa aso. Yaani ateswa mateso akufe polepole. Hii siku nyingine anaanza kung'olewa kanywele kamoja kamoja. Hii siku nyingine akuja apigiliwe mshumari kwa mshumaa kwa masikio. Hii siku nyingine akuje kwa masikio ndani, mtu anaigiza sigara unazima huko ndani. Hii siku nyingine ang'olewe ulimi. Hii siku nyingine kuakishwe moto kwa tumbo yake kuakishwe moto. Unaona? Watu waanze kuota. Alafu hii siku nyingine akuja akatwe shingo. Hiyo siku nyingine akatwe miguu. Hiyo siku nyingine akatwe tumbo. Kubakia hakuna kitu. Alafu hiyo kitu ichomwe. Yenye itabakia sio kitu ichomwe. Unaona? Kisha sasa jamaa wetu hapa basi, baada sasa huyo kuhukumiwa kuuawa na kadhalika, jamaa wetu alikuja kuchukua ile microchip. Sasa aka microchip alipewagwa hapa basi na Frank Armstrong. Nikakuonyesha uchunguzi wote wenye Frank Armstrong alikuwaga hapa basi amefanya. Wa, ni uchunguzi wote ambao Frank Armstrong alikuwa amefanya. Mwanzo Frank Armstrong alikuwa anachunguza watu ambao ni wasaliti kwa serikali United States of America, na watu ambao basi walikuwa wanajaribu kuuza siri za America kwa serikali ya Russia. Mwanzo kulikuwa kuna mipango, kuna vita inapangwa baina ya Russia na America. Hata hivyo, order from the president, amri kutoka kwa amri kutoka kwa amri jeshi mkuu wa United States of America, hapa basi ni jamaa wetu awachuliwe free of charge. Makosa ameweza kuprove yeye hapa basi bila shaka pale ni innocent. Na kisha wadhifa wa secretary advisor of president ikachukuliwa na jamaa wetu. Na kisha hatimaye naye Manzi, kwa hiyo mambo akasema nini? Akasema pia na yeye hapa basi hataki jamaa wetu aitishwe mahali yoyote, na yeye amekuwa bibi yake automatically. Jamaa wetu aliangukia, amechukua binti ya president. Haya, bwana nigoga dondi, akamwambia unanikumbuka yenye uliniharibu sura. Sasa unanigoga. Hiyo ni kukuonyesha mimi ni wako, lakini nilivage venye uliniogoga. Ha?
Nivyeja venyo li nigonga ee, naoma nigonga ee, ni okwa ina miwacha tufike kwa nyumba. Lele nyamo goreani ya koreani ya ginya kume dogo. Aliambia maze kunigonga umenigonga. President amenipea mamlaka. Wewe na wewe umekubali kuwa wangu. Wacha sasa juu ya hiyo dondi umenigonga, tukifika kwa nyumba nitakugudha ululu mpaka utoe moshi. Asante sana. Huku jamaa wetu akienda kugudha manzi ululu mpaka atoe moshi. Manzi anaenda kugudha ululu mpaka atoe moshi. Jamaa wetu basi akienda kugudha manzi ululu mpaka atoe moshi. Ukitaka kuona unini, ukitaka kuona venye manzi atatoa moshi unini, ufuge macho uone jana. Ukiona jana utaona venye manzi atagudha ururu baka atoe moshi. Otherwise jamaa wetu akienda kugudha manzi ururu baka atoe moshi bishi hapa na marotekano na kicheki. Naona picha reto look out, ni mwisho look out, mwisho akubishi ni wako ma studio top ranking DJ ranking afro amigos look out, mwisho. Thank you.